kisha. Nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ukaone kama vile mtumishi Batimaya aliona. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Siku nyingine pia na mshukuru Yesu unapata nafasi hii. Hii nafasi huwa ni ya kipekee, na sana sana huwa ni ya mahali hapa. Naweza sema ni ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila sehemu zingine huwezi kupata nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Makanisa mengi huwezi pata nafasi kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, wacha tukafungue kitabu cha ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo, hakuna suluhu kwa wachawi au waganga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hakuna suluhu kwa waganga au kwa wachawi. Haleluya. Amina. Ukitaka kumkata kobe kichwa, lazima ufanye timing. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kobe kichwa chake hakionekani rahisi. Kinaenda ikirudi. Kinaenda ikirudi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa ni lazima ufanye time ni hali ya juu. Kikitokezea tu kate. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shetani pia naye hivyo hivyo, sana sana wateule. Hivyo hivyo ndivyo anavyotafuta time ni pia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini ni lazima uwe mwerevu. Kichwa kinatoka ni kama kichoki. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakunyemelea. Dhambi inakunyemelea. Ulifanye. Yule ni shetani. Yule ni shetani anajaribu kufanyia tani. Ukiteleza tu kidogo, chwa! Kichwa kianguke chini. Wokovu anguke. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi shetani pia nasi tuzidi kumfanyia pia taimu. Kimwona kigogo ameklosi, tende mpaka kwa ukuta. Tende ya roho lakini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sio kaumiza mtu. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Vile mnavyojua mimi huwa sichukui muda mwingi. Kitambo ndio watu walikuwa na ubidi masaa, lakini siku hizi dakika zikienda nyingi ni tano na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama mtakubali niongezee pia nitashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi wacha tukaangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 8. Wacha tuanzie tu mstari wa ngapi? Wa 19 na 20. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kabla hatuja soma, shetani amejaribu kufanya time ni kwamba usiombee neno. Lakini nimekumbuka nikarudisha kichwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunaanza lakini kumbe alikuwa anataka kukata kichwa, nikakumbuka nikamrudisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaombe kwa ajili ya neno. Simame kwa heshima za Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, tumekuona katika kila jambo, tumekuona Bwana kwa vipindi ambavyo vimepita. Yesu, kimefika kipindi cha neno. Baba wa mbinguni, ninakuomba kwa huruma yako ukanene ndani yangu. Chochote nitakachonena Bwana mahali hapa, Yesu, wacha kikatoke kwako, ukakipate kukipalilia, kipate kuzaa matunda yaliyo mema, ili sifa na utukufu zikakurudia wewe Bwana. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na unaweza. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba hata nijamii. Amina. Isaya 8:19. Kitabu ni Isaya mlango wa 8:19.
20. Na wakati watakapokuambia, hawa ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapa ni wakati sasa umehangaika. Kuna ushauri umekuja kando kando. Sasa hizi ndizo ripoti unapokea. Umekuwa mgonjwa, umepitia matatizo, unaambiwa sasa sikiza ripoti unaambiwa sasa. Twende. Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi. Waliao kama ndege. Kukulukakala, kukulukakala. Hapo ndio tunakambiwa tuende tutafute. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile mwanadamu, angalia vile shetani anateza watu. Hapo ndipo anapotuambia tuende tutafute usaidizi kwa wachawi, kwa waganga, kwa ndege ambazo zinalia hata mingine ya yereweki. Kuluka, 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 kuluka. Bwana Yesu asifiwe. Hata unashindwa hizo ndege ni za wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Yesu ametumana kwa dakika kidogo hizi kwa hapa. Yesu ameonya na ametutoa na ametupigania na atatutoa hapo ili tukaweze kumwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Na kumwona. Je? Je? Haiwapasi watu kutafuta habari au usaidizi kutoka kwa Mungu wao? Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaokuambia ndio utapata usaidizi kutoka kwa wachawi, kwa waganga. Hao ni nani aliyewaomba hao? Na kama pia Bwana Yesu asifiwe. Kama wako na usaidizi, kwa nini wao pia wanakufa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wengi sana haswa waganga utakuta watu ni wa shida kubwa, shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakwambia nitakupa sijui dawa upate kazi, yeye mwenyewe ukiangalia watoto wake ni maasla. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni watu wanahangaika, lakini yeye anakwambia nitakupatia dawa ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ama ndoa, na ukiangalia watoto wake kama yeye mwenyewe hata akai kwanza wakai na mabibi hao washindwe. Bwana Yesu asifiwe. Amejenga kanyumba kule kando anakaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaenda pale, hapo ndipo unaenda upate usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Endelee. Waende kwa watu waliokufa, waliokufa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Watakusaidia na nini? Endelea. 20. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Na hata hao wenye sheria, umekosana na mtu hapa, wakimbia kwenda kuchukua piki, unaenda kutafuta usaidizi kutoka kwa serikali ama kutoka kwa wanasheria pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao pia hawana suluhu. Bwana Yesu asifiwe. Wao pia wameumbwa, hawana suluhu, hawana kitu atakacho kusaidia. Ni mtungo tu wafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale lazima utoboke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mimi mahali hapa, ninajua wengi wetu hapa ndani, karibu 98% kila mtu amekanyaga kwa waganga ama bwana ama ametafuta usaidizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hiyo hamwezi kuruka. Hiyo hamwezi kuruka kabisa. Wengi hapa nikiwemo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikiwemo nani? Mimi. Nimeenda mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mara mbili, lakini moja ilikuwa ni ya kutafuta walembo wanipende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
mambo mengine ya tabu. Nikapewa kamingine kamekauka saizi hii. Haleluya. Nikiwa kijana. Si kitambo vile lakini. Yaani huyu mzee akaniambia hii weka hapa kwa wale. Wewe tu ni ukimwona mlembo pale anakuja natoa wale, nachukua nauma kadogo natafuna. Bwana Yesu asifiwe. Hii nikimwongelesha aniende box. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Lakini Yesu alinitoa pale. Nikajua kumbe mistari iko hapa. Mistari iko wapi? Hapa. Wakati ilifika tu mistari yenyewe ilitiririka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangaika kidogo niangukia hata mama mzee. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mambo ni magumu huko hivi. Kidogo niangukia. Yaani mimi nimeweka dawa. Na nilisahau. Sijui mashariki nilisahau. Kidogo niangukie zaidi ya mamangu. Hata isipigwe mwaji. Sijui leo ningekuwa wapi kama usii sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda kule hizi. Hawa wachawi, hawa waganga, wamedanganya watu. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa mwombezi. Ukitoka pale kuna andiko moja ya Yeremia 6:14 pale. Inasema mmeponya watu wangu kwa jeraha juu juu. Unawaambia amani amani lakini hakuna amani. Unaenda pale mganga anakufanyia kukuruka dawa. Ukitoka pale unasikia kidogo mwenyewe. Unasikia vizuri. Ukifika kwa nyumba unaanikwa matoleo, unaanikwa kama mai. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Sisi hata tulipoteza dada kwa sababu ya hao. Tunatafuta usaidizi kule, yani shetani ni mbaya. Anakufunga macho kabisa, hata uwezi kufunguka. Unatoka kwa huyu, unatoka kwa huyu. Unasikia mahali fulani ndio hatari. Unakimbia huko. Unasikia mahali huyu anatumia kioo. Bwana Yesu asifiwe. Unafika pale. Hata akijaribu kudanganya, anakuambia usiniambie chochote. Mwanza kuna mwingine alidanganya. Kitu kikashuka kutoka juu. Giza. Hata sioni. Sioni, nani hapo ndani sioni. Kwanza alinitishia, akaniambia kama unakunywa pombe usijaribu kuja hapa. Nikamwambia kweli huwa nagusa, lakini leo sitagusa. Akaniambia ingia. Kitu kikashuka kutoka huko juu kama baba. Giza hata uone. Mpaka kakimoto chini. Hata sioni mwenye anaongea. Naongojea majibu. Nasema leo naenda najibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale mambo aliniambia siku inaona ndio shida zikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu akanikomboa. Haleluya. Na mpaka kila mtu kwa uwezo wake Yesu, hata kama unapitia shida gani, wewe tegemea huyu Yesu. Utakuja hapa, utaombewa hapa. Ukitoka hapa, hata ukifika kwa nyumba, uzidiwe mpaka yani wewe sema Yesu. Kita kama ni kuenda, wacha niende. Mahali hapa kupatikana mtu ambaye ako tayari, akisema kama ni kuenda, nikamwona hata Ibrahimu kule juu pia mimi. Ana kile kidevu chake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Hivyo ndivyo Yesu anavyotaka. Saidini unaweza pitishwa kwa majaribu ili imani yako ipimwe. Utayumbayumba, utakuja utaombewa hapa, umeombewa na mchungaji hapa. Ukitoka hapa unasikia sijui kuna mwombezi hodari, unakimbia huko.
Mwingine anakuja na kudanganya na kuambia sijui kuna nani, unakimbia huko, unajichanganya. Huna wakati wa Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Kristo anataka kuachilia uponyaji, hauko. Wewe bado uko kule. Haleluya. Amina. Kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha pili ya Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba kutoka tumboni, yeye aliyekujua tangu hata kuwekwa kwa misingi ya dunia, azifanyaye mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anajua lolote utakalopitia, ikiwa tu utamwamini, yeye atakuwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Endelea. Nisitangwae ishara za waongo, au wanaokuambia fanya hivi ndio ufanikiwe, fanya hivi ndio upate kitu fulani. Uongo zinatimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Na kuwatia waganga wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Au waganga wenyewe utawaona wakiwa vichaa. Bwana Yesu asifiwe. Utawaona wakichanganyikiwa kwa sababu wamehadaa watu wengi wa Mungu, wamehadaa, wamekula pesa nyingi za watu. Siku moja hata yule aliyekuhadaa, hata mimi natamani hivi nikaanze kumwangalia yule kama yule kama ako vipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeamini kula chakula kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu hawezi tumana neno lake hapa likapita kule. Pigia Bwana Yesu makofi. Utapanga safari niende kumchungulia. Ikiwa bado lakini najua andiko litatimia. Siku moja nitakuja kumuona pale akiwa naye kichaa. Nikumbuke ile pesa yangu iliyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Niseme wewe pia lipia kile ulichokipanga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hatukimtumainia huyu Mungu, hakika tutafaulu. Yaani naomba kila mtu imani ushikilie kabisa. Kitu kinachokuogopesha ni ile ni kifo. Mara nyingi wateule wengi kweli tunachoma, tunakemea, tunasambaratisha. Lakini ukifikia mahali ambapo unaanza yani ukijaribu mpaka unafika unafungua mlio wale kama bado unaona. Mtu anakuwa na wasiwasi. Kifo nitaenda, nitakufa. Hicho ndicho, na hapo ndipo shetani anawekanga dunia moto kabisa, anachochea kabisa, kwa sababu anajua mwanadamu hakuna kitu mwanadamu anaogopa kama kifo. Na hii kifo mtu anaogopa kwa sababu hajamkubali Kristo mia kwa mia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shida la ugonjwa kwanza, ile kitambo ulikuwa ukienda hospitali kushikwa na ugonjwa ukaambiwa hii ugonjwa yako hii, kwanza kama siku hizi ukasikia mtu akaambiwa ako na kansa, kwanza hakuna ugonjwa siku hizi inatishia. Kama uko ndani ya Kristo ukaambiwa uko na kansa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Dereva mmoja kafanya naye pale. Alipoambiwa kuna kansa, alipokuwa akielezea mkubwa wake kwamba ameambiwa uko hospitali, nakwambia yule mkubwa wake aliweka kalamu chini, hata akafunga laptop akaenda ranchi.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kweli huyo jamaa hakutoka. Hiyo ugonjwa ungenatisha watu sahihi. Na hiki wamejua kwamba hiyo ni tone kwa hiyo si chochote kwa Yesu. Na wamkubali Yesu wangepona. Bwana Yesu asifiwe. Hawani kuwa na uwezo kama huo. Haleluya. Pendele. Niwarudishaye nyuma wenye hekima. Na kuyageuza maarifa yao ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile vitu ambao wanaona ni vya maana wanafanya. Fanya hii, weka hii, enda utege hii. Zitabadilika kwao. Hiyo hekima wanaona wako na hekima itakuwa ni upumbavu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha niwaambie, mtu asikudanganye. Hakuna uchawi. Uchawi uko. Mtu asikudanganye. Kama uko ndani ya Kristo, wewe jua uchawi utakupata. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja babangu akiwa kwa choo, nimwambia uchawi huko. Zile choo za bara ndio wako na kinafasi. Kwa mapema tu hivi saa moja, mama mwingine hapo barabara tu, ndio barabara za gishani zile za nyumbani zile za Mungu zile kadogo tu size. Nasikia lakini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu. Ama mshaingia baridi. Mungu. Kama ulikwenda acha twende. Nasikiza. Wapi? Ndio wapo. Kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mama akatoka. Akaangalia juu. Akaangalia kule, akaona hakuna mtu. Akachimba akaweka dawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata nafikiri babangu hiyo shughuli ilipotea. Haleluya. Amina. Ndio hapo niambia hiyo shughuli ilipotea, lakini najua ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sababu aliniambia ndiye alikuwa imeiva. Akamuona, ilibidi abaki hivi. Yule mama akaweka maagano yake pale Yesu sema. Baba wangu naye akaniambia alipotoka pale hakuchelewa. Akaenda akachimbua pale na kweli akapata kuna dawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hiyo dawa huko. Haleluya. Lakini nikienda atamwambia itaichoma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia iko ameiweka. Alienda akaichukua na akaitoa, akaiangalia, akakuja akaifunga akaweka. Nilimwambia wewe mweke naja huko ndani huko. Naenda kuwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilimwambia. Mara nyingi mimi nikiwa kule huwa tunajaribu kuongea na yeye sana mambo ya imani. Unajua, wacha nimwambie, kuna wazee ni watu wa miaka 70 na kitu. Aikia 80 hapo. Yule mzee wa hiyo miaka saa hii ukianza kumbadilisha huwa ni ngumu. Yule ukikuja na mbio ama yule ni kumwambia hii na hii na hii. Na hata vitu zingine ukimwambia, kuna vitu anaweza kuambia usijaribu kupinga moja kwa moja. Wewe mwambie mimi naendelea hivi. Yaani isikuwe kama mashindano kama unataka kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama vile nilipomwelezea nikamwambia ifunge. Mimi nakuja kuua uchawi katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naye akaishi. Na ninamjua. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siku moja akuja kushuhudia ukuu wa Yesu.
Haleluya. Najua siku moja ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu ni mwaminifu. Ukimtegemea mia kwa mia, hata ukitingishwa, hata majaribu yakikuja, utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila mtu hapa anapitia shida. Mambo ni mengi. Masaa ndio machache. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hivyo ndivyo wanasema. Lakini wewe tu weka tegemeo lako. Yaani hata kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hahitaji uwe na sijui imani imejaa nyumba. Hapana, kidogo tu. Kwa neno lako. Petro anasema kwa neno lako tu. Sababu hata nikiangalia usiku mzima hatujapata kwa nini kwa neno lako tu. Wewe pia anasema mchungaji wetu amekuombea hapa. Kwa neno lako tu. Tumeishi hapa mtamko kwa nyati. Wacha hiyo hivyo. Lakini wewe unaenda pale. Ukifika pale stage pale unakuta tena kuna kurusedi pale. Wao wanataka kuombea wasikini. Kwa pale mwenye kwa. Oh my God, sini leo tena uko. Ukitoka pale ukishaombewa, unaambia Mungu ukifika pale ziongee. Oh wale wenye mahitaji, naona unaenda tena kwa. Sasa unataka aje? Unataka gani? Ile ya kwanza ama ya pili ama ya tatu? Kwa nini Yesu kuna ngapi? Si Yesu ni mmoja. Si unaombea mahali hapa. Kwa nini uniombe hivi? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Twende kitabu kingine cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kwanza kabla tujafika hapo, wacha tusome Ezekiel. Ezekiel hapa. Ona kuna Ezekiel 13 mstari wa 18. Ezekiel 13 mstari wa 18. Kitabu ni Ezekiel mlango wa 13 mstari wa 18. Nitasoma kwa uwezo wa Yesu. Useme Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wanawake wale. Ole wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mchungaji alitwambia ukisikia ole wao. Hiyo ni hatari. Hata ukisikia mzazi amekwambia ole wangu mwanangu, kama nimekwambia na hukufanya hivyo, hiyo ole mbembeleza akaiondoe. Madhali akaseme jambo lingine, lakini asiweke ole. Ole ni hatari. Ole naona ni kama kunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Endelea. Washa nao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Washa nao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Wamekao leso juu ya vichwa. Wamekao leso juu ya vichwa. Ya kila kingo. Ya kila kingo. Ili wawinde roho za watu. Ili wawinde roho za watu. Je. Je. Mtazimina roho za watu wangu. Mtazimina roho za watu wangu. Na kusihifadhi hai. Na kusihifadhi hai. Roho zenu wenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Hili andiko kwanza moja kwa moja linaenda mpaka kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi siku linaenda moja kwa moja. Haleluya. Amina. Kwa sababu kabla sijakuja kwa ufunuo nishawahi ona hilo. Haleluya. Amina. Hiyo ilisi nishaikutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifunui. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naenda moja kwa moja. Ole ni kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wajua hii dunia. Nani anayeishi ikoni? Miaka ngapi? Kama 16. Basi wao wanaona mengi pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nimeishi kumi, miaka mingi pia miaka kumi na kitu. Naona tunakaribiana. Wapendwa, ikoni. Mimi sikujua. Ikoni ni mahali pa hatari. Nimeishi pale.
haya mambo ninayaona. Ndio maana sitaki kufunua mimi niseme mwanamke alikanisa semi. Bwana Yesu asifiwe. Sina sema. Ni moja kwa moja. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza kuna ingine ile inafungwa hapa. Hiyo kwanza ndio video nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya hapa. Hiyo ndio mbaya zaidi yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hatari. Nishai kuiona. Paka ikabidi nikaulize mtu. Akaniambia hii. Hii ndio kiboko yao. Sasa ndio la vipi na kupatikanane. Ah, ni mafunzo, ni mafunzo. Ni mafunzo. Ni mafunzo. Katika hiyo kamba zimefungwa pale jamani. Na kila moja imenenewa. Zimefika kama nane. Ndio. Zimefika kama nane ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shukuru Mungu kukutana nayo. Haleluya. Wao wanawake wameonywa. Mara nyingi wao ndio hupenda kuweka hizo. Na hizo mara nyingi wao hupenda kuweka haswa katika upande wa usherati. Na wengine waone. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ni kwa sababu ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi nina ushuhuda ulio hai. Paka nikatoka Ikoni, nasema Ikoni hapana. Pesa zangu zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zangu zikaisha. Paka sasa hivi pesa zimeanza kurudi. Amina. Haleluya. Amina. Paka kweli ni kwa nini? Kabla hujaokoka, ukipiga hesabu vitu unapoteza ni vingi sana. Lakini nashukuru Yesu, haya yote yalipitia ndiposa siku ya leo niliona mahali hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amina. Sasa tukamilishe na kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone huyu Yesu anayehubiriwa, huyu Yesu ambaye amezungumziwa katika Agano la Kale, huku katika Agano Jipya, je, nao amezungumziwa vipi? Kwa sababu Biblia inasema katika Mhubiri moja, nafikiri mstari wa 9, yale yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Wale walioadaiwa wakati huo pia sisi tumepatikana tukaadaiwa na tukatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto, unaona wale walipitia ambao tunawasoma hapa, hakuna changamoto mpya. Kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni magonjwa, yote yalikwisha kupitiwa. Sasa hapa viboza wakaandikwa mahali hapa. Wewe unafikiria kama Ayubu hakupitia haya mateso, siku ya leo ungeamini kama unaweza kupona? Ungeamini unaweza kupona? Kama wana wa Israeli hawakumlilia Yesu, unaamini siku ya leo wewe ungemlilia Yesu akupone? Kama tungeanza tu na hii ya kwanza, hii ya Agano Jipya tukiatana nayo hii. Kama Paulo walipitia hayo, Yohana waliteswa kwa ajili ya Injili, leo hii wewe ungetukana wapo kuhubiri Yesu, ungeshika mkushaji? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Kule juu matunda yanatungojea. Matunda inatungojea pale juu. Pale juu hakuna kufanya kazi. Ni mafunzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pale hata sioni kama tutakuwa tukilala. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nikushukuru hata sioni kama tutakuwa tukishukuru pale. Sioni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naona pale. Ni hapa tu. Kwa sababu sasa kushafanya kazi. Wewe
unafunga hapa tena unaenda kufunga kule ya nini? Kule ni hapa tu. Bwana asifiwe. Amina. Kule ni kufunga na kufungua pilau. Nasikani kama mtaona pilau ya mbuzi pale. Naweza kuwa pilau ya maini. Bwana asifiwe. Hatuna kula tena nyama ni maini peke yake. Bwana asifiwe. Amina. Tunateseka mahali hapa. Tunapitia changamoto. Lakini kwa uwezo wa Yesu, si aliye alikuja kutuangalia kwamba kule makao ni mema. Kule makao ni mema. Hakuna kuoza tena kule. Kazi zote, vitu vyote hapa hapa tunaviacha hapa. Kule juu. Pengine tuimbe tu ngoma peke yake. Pengine kule ni nyimbo peke yake tutakuwa tunacheza. Lakini kazi nyingine tu Jumatano ni kufunga. Ah, kuna kuna mambo ya nini matangazo ya kufunga. Bwana asifiwe. Kuna kuna mambo kama hayo. Shatia ndani eh. Achilia muziki. Bwana asifiwe. Amina. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 19. Mstari wa 20. Na 17. Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Kule mji wa Efeso. Habari za Yesu sasa zinajulikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie hizo habari zilipojulikana. Hapa ziliposikizwa kwenye daje. Nasikia. Hofu ikawaingia wote. Na jina la Bwana wetu Yesu Kristo likatukuzwa pale. Shangwe na vigelegele zikapigwa pale kwa ajili ya hiyo jina. Haleluya. Ndio. 18. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungana. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungana. Wakidhihirisha matendo yao. Wakidhihirisha matendo yao. Tosha tu. Endelea 19 kuna kitu pale. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga. Wakakusanya vitabu vyao. Wakavichoma moto. Mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake. Wakaona ya kwamba Yapata fedha hamsini elfu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina la Yesu Kristo linahubiriwa kule katika mji wa Efeso, kama vile vile inavyohubiriwa ama limehubiriwa mahali hapa. Watu wengi wakaamini. Kwanza hilo jina likatukuzwa, watu wengi wakaamini na wakakubali, hata waganga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakakubali hata kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitabu vyao wakavikusanya na wakavichoma. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hii kitu tunaongea hapa ni ukweli. Kitabu kilipatikana kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitabu kilipatikana kule nyumbani. Ndiyo nawaambia, yale yaliyo kwako ndiyo yatakayo kwako. Majina imeandikwa. Ibidi chifu yachukue hiyo kitabu. Wale waliokufa wametikiwa. Kama hujakufa bado, nakuta mwingine amerukwa pale, watu kama sita pale ametikiwa hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hicho kitabu ilienda hivi hivi, lakini najua niliomba sana panya ya kule. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile chief asijui takupa nini, lakini kaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ijia Bwana Yesu makofi.
Nakwambia kuna mambo yanafanyika kule nje. Waje kushukuru Yesu. Tuko mahali hapa. Waje kushukuru Yesu. Kwani nani apendi starehe hapa? Saa hii ikawa iwe hakuna lolote hapa. Mimi na sasa kuja hapa. Lakini kwa sababu najua baada ya kifo nani atakuwa mgeni wangu? Nani atanipokelea? Hilo ndilo swali kwa kujiuliza. Lakini kila mtu hapa anajua anapenda vipi? Yaani anapenda kujistarehe. Nani hapa pili? Ukaondolewa hapa, fanyeni lolote. Fanyeni lolote vile mnavyotaka. Mimi nilikuwa nakamata baridi, hizi baridi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini kwa sababu najua haya yote ninayofanya ni bure. Siku moja nikifa na nikiwa mwenye dhambi, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Si nikutupa pale. Mambo yeye baba, nenda kule. Kaya mkana na mjomba wako pale na pepe sabini. Wewe hata usiniletee stress hapa. Wewe kaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani kuna mambo ambayo wewe mwenyewe ukianza kutafakari, itafika wakati ukifika kule utajiuliza maswali. Itakuwaje? Itakuwaje kama kutesa kiungo, kutesa? Acha wale wanajipa raha. Kuna wale wengine wanajibariki wanasema, "Oh, mimi siwezi teseka hapa na kule nyingine kuteseka. Acha nitese hapa kule nijue ninateseka." Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uongo. Ama hiyo ni chaguo lao. Lakini sisi tunajua ya kwamba tukifanya tu mchezo, pale mambo yatakuwa mazuri. Hebu imagine hiyo siku ikifika, ukaona mtumishi mlaba pale akiwa pale. Anajaribu kuangalia simuoni mtumishi Batumai hapo wapi jamani. Anaona pale anajaribu kuwa kwa msamaha. Itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo mimi nafikiria, ndio mambo nawaza. Umefika pale, hapa tuko mahali hapo kwa kusanyiko. Tunajiana nguvu ili hata mmoja asitoke nje. Kila mtu tukifika pale hata tunaomba Mungu kibali kidogo pale, ile bendera ya praise tuweke kwanza pale kabla hatujaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda pale tuombee nafasi. Itakuwa furaha. Itakuwa shangwe. Piga Bwana Yesu makofi. Amina. Itakuwa. Ama tutakuwa wengine pale, wengine wameenda, wengine hawajaenda. Hata utakapokuwa uko pale, unakula mafruits. Unaona mwingine pale ulikuwa na yeye pale. Amezungumika, anaambia wewe ngojea, ngojea wengine pale mjae na uweke pale ndani. Pale sasa. Sifanyi kesi ya mmoja mmoja hata fanya kwa jumbo. Kwa sababu hakuna dhambi ndogo na kubwa. Haleluya. Amina. Tumalize na kitabu cha mwisho. Matendo Mtume 8:8 mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa? Maana pale kwa mchawi ama kwa mganga amekupa kakitu pale. Umefaulu. Sasa unajua
hapo hata kila mtu ukikutamka kwa neno shida unamwambia ah nilienda kwa fulani yule jamaa kwa sawa yule. Unajua kuna watu wengine wanatumia Biblia anaiweka hapa. Biblia anaiweka hapa chini. Anatumia hiyo, anatumia ile mambo yake. Lakini ukiangalia vizuri unaona kama anatumia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu shetani pia naye amekusaidia pia kwa sababu ulikuwa unataka amekusongeza kabisa uamini ili uzidi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atakaye toka hapa, hata kama kulikuwa na uchawi, hata kama kulikuwa na waganga wameweka mabiki huko, hata vita ya nini hapa, kule zimeanza kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza hapa ndio tutapiga vita hapa. Wewe unafanya nini? Imani? Tukifika kule juu, fruits tupu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hakuna sukuma pale. Haleluya. Endelea. Mstari wa 11. Mstari wa 11. Wakamsikiliza. Wakamsikiliza. Kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Yaani miaka kadhaa unasikia ah yule mtu akiwa yule. Ah, tangu nikiwa mtoto namsikiza na namjua. Babu yangu mwenyewe aliniambia alipokuwa na kidonda hapa, hicho kidonda huyo mzee alimpa dawa tukapona. Lakini huyo babu mwenyewe akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Lakini walipomwamini Filipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi wa Mungu hapa Filipo amepeleka jina la Yesu kule. Sasa kule ni habari refu tu, tosha tumtumishi. Filipo amepeleka ujumbe wa Yesu pale. Yule mchawi yule, hata wewe hapa sasa, siku utakapopeleka jina la Yesu kule, yule mchawi kule atakuja na kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo uchawi wake ataacha. Kisoma ni habari ndefu tu. Semeni hata aliacha kabisa. Hata akabatizwa. Hata akaomba ile uchawi wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tulipewa kule fanya nini? Usijaribu kuuza. Ukiuza unapunguza mafuta kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa bure. Tupeane bure. Kwa hiyo utakapohubiri jina la Yesu kweli kweli, yule ambaye yuko karibu na wewe, yule ambaye unamhubiria Yesu, atamkomboa pale, na hakika pia wewe utapokea thawabu yako ile juu. Kwa hii kazi umefanya, hakuna vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hakuna kupewa sasa, unapewa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Simama kwa miguu yako. Kwa dakika mbili tatu uombe alafu tufunge. Bwana Yesu asifiwe. Amina.